Yes. Reka dusome ubwo bushimwe bw'abantu babigerageje babikoze n'ukuri. Abagabo muri he? Abagore? Abagabo kwa? Yeah. Sawa sawa sawa. Haya, uwa mbere genda uto heshima eh. Uwa mbere kena cyo gashimwe. Thank you.
Mixeji katika mashine. Haya, tumefika mwisho wa tamasha letu. Tulashite kumwisho kumera. Tunashukuru sana ambao mmefika hapa. Tunawashimie chani abasho ibushikano. Jamani, turudi tena. Tuzogaruki kanti. Mmefurahi? Najua wewe. Ndio. Mmefurahi kweli? Ndio. Turudi tena? Ndio. Tuje nini tena? Tuzogaruki gari. Ndio. Gari? Ndio. Mmeona viongozi wetu, mtawaambia mkituhitaji. Basi sawa, tunashukuru sana kwa yetalie. Fanya moja mbili tatu ili tufanikiwe. Tunashimie chane abakicho baterera kugira ngo urubanza rwacu rugende neza. Kama hapa kuna mtumishi wa Mungu asogee hapa, atibari mkozi wa Imana ashikane dusengere. Kama kuna mtumishi wa Mungu, nibari mkozi wa Imana anayejua kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, azi yuko na mkozi wa Imana asogee hapa, aombe Mungu kwa kubali, ashike hano asabira bari hano kurangiza. Mabanda hakuna mtumishi wa Mungu. Mabanda na mwenye imani aliho cha mkozi wa Imana. Mabanda hakuna kabisa. Changa na mazani na microphone au muhagaze.